Kuwa mgombea mwenza wake Raila Odinga Martha Karua, mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba anataka server za IEBC zifunguliwe. Mtazamaji, Martha Karua amezungumza hilo wakigojea kesho kukutana pale na wakaaji pale Kamukunji Grounds hapa jijini Nairobi, ambapo watakuwa wanazungumzia kwa kina nini ambacho wanajua zaidi kuhusu kilichotokea pale Bomas of Kenya, wakati Wafula Chebukati alimtangaza ama alikuwa anakuja kumtangaza Rais William Samoei Ruto kama rais. Mtazamaji, unafahamu kwamba Raila Odinga pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja wamekuwa wakisema kwamba kesho, ama wamekuwa wakisema kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo Wakenya bado hawayafahamu, na hivyo kesho nadhani ni siku ambayo Wakenya wengi watakuwa wanakuja kujua aswa nini ambacho Azimio la Umoja wamekuwa wakisema kilitokea pale Bomas of Kenya, ambao Wakenya wengi bado hawajaweza kukifahamu. Kwa hivyo kesho, cha msingi hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana on notification, kwa sababu kesho tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika pale Kamukunji Grounds hapa jijini.